tuko wakisi, tuko na wakale. Na tukielekea kwa hii misimu ya campaigns. Please, lazima uidimishe amani. We want to campaign peacefully and we don't want any incitement from any quarters. Sisi ni mtu moja, sisi ni wa Kenya. Wakisi na wakale, they are neighbors. Wameoa kutoka, wakisi wameoa kutoka kwa wakale, wakale wameoa kutoka awakisi. So lazima tuishi miane na tuishi kama wanduku. We also have facilities that we are sharing. Kama dispensaries, kuna barabara tumetengeneza, and other facilities ambayo ziko kwa boundary. Tutaongea na kabana wa area wa Nyamira and other neighboring governors so that we see how to strengthen those facilities kwa sababu it is beneficial to the wananchi from both sides. Wale wanatoka Bomet, wale wanatoka Nyamira, ama hivyo ya tunaongelea mambo ya Narok pia, Nakuru iko hapa, Kericho pia iko hapa, and we must partner so that our wananchi wapate services nzuri, be it health services, ama services ambayo inapatikana tu kwa ofisi yoyote ya serikali. Lazima tushirikiane so that we make the lives of our people more comfortable.